Niaje msupa? Kulie. Poa. Niko na hapa mamali na uzauza, hii ni kava. Sasa unauza kava na sina simu. Pesa ngapi? Unauza pesa ngapi? Eh, 250. Iko simu yake, sasa unauza kava. Oh, sijali, 250. Achukua. Chukua 200. Ah. Simu sasa. Sasa. Hii sasa. Nataka hapa nataka tu 400. Hey, na leo umeamua kunichuna 400 ya mwezi. Chukua 250. Haina shida. Tumalize hii biashara. Atumalize biashara. Hii sasa, hii ni kali. Hii sasa imewezi kwanza na wewe na selfie. Kamera ni safi. Hiyo ukinipatia hapo 150 bob iko sawa. 150. 120. Haina shida, hii iko sawa. Na hii nyingine hapo ukinipatia tu 70 bob. 70 bob. Hey, 70 bob tumemalizana. 50 mwisho. 50 mwisho? Haina shida. Wewe ni customer wangu. Hii sasa ni kali. Ni ile mwisho. Na ina cover. Haiko sasa, si kama utaitafutia mimi. Sasa nitanunua cover 200. 200? Haina shida hiyo. So total zinakuja almost 1200, ndio? Ni wani yako. Unaona hiyo hata ni gogos. Unaweza nipi gaga? Yeye nipatie 15 bob. 10. 10. Haina shida. Sasa niko na ile mama flipper. Mama flipper. Na hii ni kali. Hii mama flipper. Unaona hii? Hii sasa, hii hata ndio mwenyewe, hata ndio kaisi wewe naongezewa maji. Sasa nikishikwa. Ah, hiyo wewe shiko, ukishikwa aje. Hata ukishikwa sio utakuwa umeenjoy benefit yake. Maana flipper. Nipatie hapo 430. 430 bobo. 430 juu ya kujikunja. Eh, si ndio hiyo video kwanza ni expensive 430 mwisho. Hata 300. Haina shida, iko sawa. Hey, kwa hadi huyu. Sina kwenda mtu hii. Sina lukasa. Bridi yako. Nipatia 110. Chukua 50. Sijui ni wanani. Chukua 50. 50. Iko sasa sasa unifanyi hivyo. Mpesa tu. Amu kwa sasa. Masa kukujia. Ha? Unajua masa kukujia. Sasa. Cheki kidogo. Unajua natafuta pia boyfriend. Na sikuwa ndo baba huu mtoto. Na zizi. Hii sasa. William mzima. Hii sasa ana kamingi tu. Wea kuna inches. Lakini atuwa fanani. Ah, inches na jua nza TV. Lakini sasa. Hii ya kuna inches. Nisawa tu. Bia mwisho 60 bob. Sapelekana. 60 bob. Ah, uchi kwa 50. Ah, iko saa. So, si sasa toto na kudenga hivi. Ni 1500 zote. 1500. Iko saa. Shongea. Takujia. Takujia. 50. Kwa bie.